So there's a friend of mine mwenye alikuwa amekujoku alafu akabaye a certain tight na nilipenda sana. Ilikuwa inakaaje? Ilikuwa black tight na ilikuwa na some decorations like on the left side. Kama ile niko pale. Acha nikuoneshe. Kama yeah, exactly. Yeah. Wow. Oh, yeah, this is the one. And how much is it? And you're 15. Well, 15? 59. What was in Louisiana, though? Imagine taking another day in the and your best price. What? Okay, so we're gonna do half. But I need to withdraw up our pesa for M-Pesa. They are about to make me 500 and thank you later. So, thank you so much. I know you are made on a tight. Habari yako? Ai. Kwani umechange nguo tena? Ai. Si nimekuja hapa mara ya kwanza. Watu watatu sahi. I think kuna ni confused na mtu mwingine. Jimi nimekuja tu sahi. Anyway. Uko na spaghetti vest. Niko nazo. Unataka kala gani? Black. Big strap na small. Let's try a black. Black peke. Black. Say gani peke. Nani kali hapo? Kaka kuni kali hapo. I think you just said yangu. Kaibu kwa sawa na hiyo na mtu. Ni how much? Ni 700. 700. Kwa sawa. Say they change. Nasi ni unafaa kuniongezea tatu so. Tumesahau. Tight. Tight gani? Mimi sijanunua tight. Madam, acha kukaa ni kama unanizungusha please. Lakini si umetoka na tight tu hapa saa hii. Hapana, mimi sijanunua tight yoyote, mimi nakwambia. Kiwoye, mimi sijanunua tight yoyote. Hadi unaweza angalia bag yangu sina tight. Mimi nimekuja tu saa hii nikanunua hii top. Madam, najui nakani kama tunasumbuana. Acha nipigie polisi. Si polisi. Boy, aki sina hiyo tight. Aki si. Nani confused na mtu mwingine. Aki usipige polisi, please. There has to be a logical explanation for this. Niamini sio mimi niko na hiyo tight. Hapana, ni wewe. Mimi hiyo mambo yako staki. Tunawajua. Ndiyo maana umechange nguo. Hapana, aki please. Hapana, staki kusikia. Acha tuite polisi. Wacha nipige simu, please. Usiniendelea. Fui, ulikuwa hapa? Nilikuwa hapa. Okay. Nini mbaya? Alikuwa ananiambia sijui nimenunua tight, mimi nashangaa anaongelea nini. Alikuwa karibu kupiga polisi. Pole sana, pole. Hadi nilikuwa nimechanganyikiwa nikachukua hiyo tight, pole sana. Ai, kwani mko wawili? Kumbe nyinyi twins. Si ni twins. Ni ungwa anajaribu kukuambia lakini akaingia. Aki pole, si unajua ni venye siku anajua nyinyi twins. Alafu siku hizi kumekuwa na wizi lakini I apologize. Ni sawa, we get that a lot actually. Na ni kweli. Acha basi nikulipe tu ndio tumalize na hiyo maneno. Na unajita coincidence tumekuja shop moja. Well, I imagine that's what I do now. So, yeah, can you tune in?